Yesu anafuata kila mtu. Hana muda wa kupoteza, afuate kila mtu. You can be a man of God for 10 years na sikufuate. Oh yes. Una impact gani kwenye malango ya kuzimu? Oh yes. Je, unamtishia amani? Una impact gani wewe? Napita mchawi tu amevaa kaniki kwenye giza unasema jana nilitembea na Lucifer. Wewe unamjua Lucifer? You know Lucifer? You know Lucifer? My brother. Kaka yangu. Watu wanamchukulia yeye jamaa. Huyu amechanganyikiwa ujue. Lucifer kachanganyikiwa. Lucifer is confused. Oh yes. Nimekutana mara 5. I've met with them 5 times. Mara 4 tayari, mara ya 5 nilikutana in the future. 4 times, but the 5th time I met with them in the future. Kwa revealed, mara ya 5 nilikuwa in the future, nilikuwa tayari na familia na mke na mtoto. Kwa hiyo naijua ile siku atakavyokuja, I know exactly. Lakini saizi physical ambazo naweza kuelezea. Naweza kuelezea zote 5. Lakini hii ya 5 ndio naisubiria kwa sababu hii imekuwa revealed afu naisubiria. But this is the 4th time I'm waiting for it. But the 4th time it's already I met with him. Moja alitokea the first time tulikuwa tunagombana nje afu akadisappear nje, nageuka hivi kurudi ndani, anatokea mlango hapa. Si hapa. Hapa. Yes, inside the wall. Media tuko sawa? Ilikuwa bado nakuwa ilikuwa 2020 nadhani 21 yale. It was 2023. 2021. 2021. Nilitaka kukimbia. I wanted to run. Chumbani. In my own room. Kwa sababu alipotokea pale, because the moment he akawa anabadilika kwa sura ambazo alikuwa anazitumia duniani. Unajua kuna mahali he was appearing in faces that he was used. Kuna siku nimekutana airport. Ana sura ya mtu mwingine. Ana sura ya mtu mwingine. Kama very official, yani amependeza. Very official. Oh yes. Sehemu nyingine anaenda kwa pia kama doctor. Another place he appears as a doctor. Kwa zile sura zinabadilika ukutani na ziangalia ambazo alikuwa anatumia duniani kuigiza. So those faces appears on him. Unadhani ni mtu mwingine, kumbe it is Lucifer. Kwa zile sura zilikuwa zinabadilika, ile power of God. Yes. Anabadilika kama alikuwa anaongoa. Alikuwa anabadilika zile sura. Kwa naziona zote kwa muda mmoja. Niko chumbani kwangu. Inside my room. Mbele beside my bed. Tokea hicho in front of my bed he appeared. Sura zote pale. Nilichokumbuka nilisema tu Yesu. What I remember is that I just screamed Jesus. Ninaheshimu kanuni za kiroho. I expect hisia zako za kilokole zitafanya umtukane Lucifer, umdharau. But laws za spirit, rank zinaheshimika hata katika ulimwengu wa Mungu. Oh yes. Ndio maana kuna maroho powerful ya kina Leviathan, lakini Lucifer ana power ya kutoa amri. Kwa nini? Kwa sababu ile ni rank alipewa. Yes. Nakwambia unampiga ngumi unamtukana kwa sababu hujakutana naye. Oh yes. You meet that man. You will know. Utajua kwamba ulimwengu wa kiroho kuna heshima. Unatakiwa kuwa na wisdom. Hallelujah. Tunaongea kama watu ambao wana hekima ya kimungu. Tunaongea kama watu ambao tunamhofia. Obviously tumhofii. We're not afraid of it. Kama tunaweza kuchallenge anga, si ndio? That is why we can challenge. Kinakufundisha hekima ya mambo ya kiroho. Oh yes. Ili teaching your wisdom of spiritual things. Ili usije kufa kishamba kama Yohana. So that you can't die like Yohana. Like John. Oh yes. Si una upako? Si ndio? Kapige mawe Ikulu sasa hivi. Si una upako? Si una Mungu? Chukua mawe nenda kapige Ikulu sasa hivi. Ndio utajua kwamba Mungu anaheshimu kanuni za kiroho au heshimu. You enter heaven today before the evening. Leo unapokelewa mbinguni. Kabla jua halijachwa. Ndio? Oh yes. Mungu anaheshimu kanuni za kiroho. Nidhamu ya kiroho. Oh yes. Ndio unapobeba mafuta cha kwanza cha kuomba as a man of God, especially young ministers, the spirit of wisdom. Yes. Ukipata the spirit of wisdom, you are gone. The spirit of wisdom. Hekima ya kiroho. Unadhani Mungu ni mjinga alivyoweka roho ya hekima kwenye roho zake 7? Kuna roho ya hekima, roho ya shauri. Kwamba you can just chill. Roho ya shauri kwanza ikuelekeze namna ya kuendea mambo. Oh yes. Roho ya hekima how to.
Umepashapokea shauri. So how to, namna ya kuendea mambo, roho ya hekima. Oh yes. Souzata. I receive. Maradia sovre inter paradies. I receive. Naeleweka watu wa Mungu? Am I understood? Amen. So yule bwana amechanganyikiwa. Yule sio mjinga kama watu wanavyoonaga yani. So Lucifer is confused. Oh yes. Sio mjinga kiasi hicho. He's not illiterate in such way. Yule alimtisha Elia akakimbia. Ambaye unasema ndio father of the prophetic. Elia alikimbia. Elia ran. Aliingia kwa spirits za Baal. Oh yes. Akaingia kupitia mwanamke Jezebel. He entered through Jezebel. Do you think Elia alikimbia kwa sababu ya physical, maneno ya physical ya Jezebel? The prophet saw something. Hey! Nabii aliona kitu. Hey! Nyuma hicho kitu. Oh yes. Beyond. Kinyume ya. Hii. Akasema hii sio kawaida. God. Mungu. They forget the prophetic part. Allow me to use my legs. You gave me legs for a purpose. Ulinipa miguu kwa. Allow me to test my ability. The prophet ran. Niruhusu. Leo kikimbia Dar es Salaam utaambia prophet fake. Me fake. Me and Elijah. So Elijah is fake also. Yesu alikimbia mwenyewe. Kuna sema tunarusha mawe Yesu akakimbia. Naona hii hapana, yeye ataniua sitaenda msalabani. Alikimbia. Kwa sababu kuna vita sio za kwako. Kuna vita zinakuja kula energy yako. Oh, yes. Kuna vita zinakuja kupotezea muda. Oh yes, the battles are coming to waste time. Kwa sio kila vita ni kupigana, kuna vita unashinda kukutabasamu hapo unaondoka. So not every battle you're supposed to fight. Some is just supposed just to smile. Yes. Kelele. Just smile. Disappear. Lakini unajua kwamba huyu unampunguza huyu. Hatueni njia moja. Oh yes. But you have to know that I'm cutting now. Kuna vita unajibu neno moja tu, sawa. A battle you just have one answer to answer. Unageuka unaondoka. You turn around and go. Kuna vita unajibu kwamba you are right. You are right. I am wrong. Mimi ndo nina shida. You turn, disappear. Oh yes. Ukipigana kila vita utazeka mapema. Oh yes. Utapoteza muda wa hatima. Muda usulika na hatima utapoteza. Oh yes. Sio kila vita ni ya kwako. Not every battle is yours. Ndio maana Yesu kuna vita alikuwa anakimbia anapotea hekaluni. That is why Jesus, the battles, he was running away from them. Imagine angebaki pale yale mawe yampate. Si ndio? Oh yes. Manake alikuwa tayari amesha riski safari ya msalaba. Hakuna maana yake tena ya kuja. There be no meaning of him to come. Iliandikwa majeraha akayapate msalabani. Ili kwa kupigwa kwake tupone kupitia ile majeraha ya msalabani. Kwa hata majeraha yake inabidi yaongee msalaba. Yes. Sasa majeraha yako umeyapata kupigwa na watu kabla ya kwenda msalabani. Sasa yanatuponya vipi sisi? Ulipa kusudi lako tofauti. Haina majeraha ya kutuponya, inatakiwa yao yameangikwa msalabani. Wewe unaenda msalabani tayari una makovu kibao. Oh yes. Na makovu kabla ya msalaba. Kwa angeua slowly nguvu ya msalaba pale. Sababu ilibidi aende pale akiwa fresh. Hajawahi kuwa kibaka, hajawahi kuwa na makesi kupigwa popote. Yes. Kipigo cha kwanza pale msalabani. Ndio. Yes. Ili kila kovu la mwili wake ndio ni ushuhuda wa msalaba. Ndio ni ushuhuda wa ukombozi. Be a testimony of the cross. Testimony of deliverance. Si ndio? Oh yes. Yeah. Ndio ni ushuhuda wa ukombozi. Be a testimony